Siapa cek? Kwanza kuna kampu wengine hapa macho kubwa na akili ni hakuna. Macho kubwa kushinda akili. Ndio lazima na kuchapa leo. Kijana, kuja tu hivyo. Unaenda wapi saa hizi? Kuja tu hivyo. Unaenda wapi saa hizi? Unaenda kwa nakazi. Unaenda kwa domu, unaenda kufanya. Saa hii ni masaa ya prep. Ya mwalimu. Saa hii ni masaa pe, unafanya nini nje saa hizi? Nisema kijana kwenye ni wapi tena? Nairobi. Nairobi, Huruma, si ndio? Wende ule wa Huruma area. Hata ujihurumia usome, unakuja hapa kutembetembea tu na macho yako inaendelea kukua kubwa kushinda akili. Hapana mwalimu. Shule ulikuja kuongeza macho ama kuongeza akili? Akili. Lakini ulipita mashule zote kutoka huko na leo umekuja hapa hapa kusumbua Nandi Hills. Unakuja Nandi Hills kusumbua bali sumbia kwa mata huko Nyahururu utafuta shule kwa usome. Unaenda saizi kufanya nini ukiulizwa azangu? Kuna mtu zimeibiwa huko kwa dome nilikwenda. So umekuwa security guard azangu umekuwa security guard. No umekuwa security guard. Nyinyi watu mnaenda huko mnanyanya ngombe matiti. Titi huko hivi usiku. Nafikiria mimi rika yako. Ndio ni wote iko wewe unaenda huko unakunywa kwa chai walimu. Unakunywa kwa na kujua. Hapana si mimi. Bwana azangu I know you. Don't look stupid. Mwalimu mimi hata sikudangi marafiki yangu. Mafia yangu tukiwa tumewatuma wale watulete chakula huko kwa jikoni unasimamisha unakula chakula walimu. Azangu hada about you bwana. Juzi tulipata miwa zimevunjwa kwa shamba. Mahindi ya agriculture project ya form 4 munaenda mnakula mpaka mahindi ya kufanya mtihani. Una kwa hivyo unaenda kujificha, unaenda kuchukua chuma, unataka kuonyesha venye uko na chuma ya doshi venye unatishia kila mtu. You must go home today. I'm not joking. Wakati unaanza kwa preps, unapinda tu ukienda, unaenda kwa dome kufanya nini? Kuangalia. Nyinyi watu mnaenda dome mnapanga panga strikes huko na vya mtatoboa magari za walimu. Simulitubwa, wewe nilisikia ulinichora kwa choyo vijana. Si ulinichora kwa choyo vijana? Ulinichora kani nimefanyia hivi Mrs. Kioko? Ulinichora kwa kutu nimefanyia Mrs. Kioko? Alafu unasema niko na kisogo nyandu. Hapa ni kichwa chako inakaa cabinet ya kuweka vitabu bwana. Unajifanya jifanya tu wewe ni mnyonge. Wakati tulienda kwa shule ya wasichana benchmarking wewe ndio ulienda kwa dom yao. Kazi yako umekuja kwa kuwa specialist wa madom huku, si ndio? Kazi yako wewe ni specialist wa madom. Usinifanyie kitu hivyo kama mawe enda kuvunjika. Aya, yani ulienda kukua tena fundi wa stima. Na hata physics upatai kitu lakini unaweza kuwa fundi wa stima ukifika kwa shule ya wasichana. Azangu kijana dulo. Do you know I can send you back to your Kariobangi place juu Huruma huko wapi? Hapana mwalimu. Unanitusi niko na kisoko nyando huko na nimeka mdomo sehemu moja kama Calligraph Jones. Kwa nini fikiria mimi niko na baby mama na simpay child support? Hapana. Bwana ndakuti hapa bwana. Mungu nimekutoza tabia mara ngapi? Mingi. Azangu? Do you want me to send you home? No. Baba wako alikuleta huko na pikipiki kutoka kwa Huruma kwenyu pikipiki imechapa na huko umekuja tu uweke bidii. Ndakuti hapa bwana. Hebu kwenda class bwana. To God bwana. Nimesema rudi class. Muone kijana kichwa inakaa birika. Energy Radio.